Mambo vipi Tanzania, mambo vipi Nyarugusu, lakini pia mambo vipi haya ya siwezi kuwataja wote, lakini asante kwa kutupokea tena ni Alobo Vibe TV. Karibu sana, niko na director Khasi. For long time mshikaji alikuwa amepotea, by the way, na tulikuwa tufahamu yuko wapi, na baada ya hayo mengi nimeenda kumfuma Buja bwana. Alikuwa anafanya kazi ya follow Bugatti pale, lakini hatukupata wasaa mzuri wa kuweza kuongea, lakini right now nimemfuma tena hapa pa Kigoma. So, tutachonga naye mambo matatu, tujue vyanzo vyote ni nini. Lakini kama bado wewe ni mgeni, unaweza ku subscribe ili tuwe pamoja kwenye hii familia, tuendelee kuondoka. Afu tunasema wenzetu, na hii ni ndege ya fahari yetu sote. We fly together. Mambo vipi Khasi? Fresh blaza. Kama kawaida. Kama kawaida. Maisha yanakwenda. Ya mdogo mdogo blaza gari. Humu tu. Humu tu hapa tu blaza. Mule mule. Anyway, Director Khasi, kwanza karibu sana. Asante bro. Kwa muda mrefu sana tujaweza kukupata. Ya, siku ni ngapi? Sijui angalia. Tokea mwezi wa 6, tokea mwezi wa 6. Ah, mwezi wa kutosha sasa. Lakini kuja kupata saa hapa kwenye fari yetu hapa si almost mwaka. Anyway, yeah. Director Khasi, unaweza kuipotea kuibiwa kila kitu cha kazi. Ilikuwaje? Ya, ni kweli blaza, mimi niliibiwa kila kitu cha kazi. Vyote, kamera, gimbo, kamera ya TV, mic, vyote vilipapuliwa na wauni. Okay. Labda tuanze hapo hapo. Ilikuwaje ile siku ambayo umeweza kupoteza, na nilisikia kabisa ile siku tena ulitokea matatizo ya sumu, ikiwepo umo umo tena na milambo umo umo ndani. Yeah. Ndani yani mapigo matatu kwa mkupuo. Kidogo mfikie farao rafiki. Wala yalikuwa mapigo mpaka manne. Ah, manne nilisikia na la mke. Bro jamani. Tupe hicho kisa rafiki. Yeah, nafikiri siku ambayo mimi nilijiwa, siku kwanza nilikuwa natoka tena kazini. Yeah, kushoot ile ngoma ya msiba wa Pepsi nafikiri. Yeah. Nyago ni DM akaniita, mdogo wangu ndio tufanye kazi, nikamwambia poa anaja. Nikafika kwa watu tukafanya kazi. Kutoka na kumbuka kutoka kwa Nyago mpaka saa 4 usiku ndio tukamaliza za kushoot kile nzima, maana yake walikuwa wamekutana wote kuingia Pepsi. Yeah. Nikarudi na data nyumbani na kila kitu kimeenea, na nikafika nyumbani nikaanza kuedit project ya mtu mwingine ambayo ilikuwa kwenye kompyuta, na hisi ilikuwa Davidson. Ndo nilikuwa naimalizia ile export. Sasa ikafika saa 9 nikampigia blaza anaitwa Tizikisi. Yeah, tukawa tunaongea naye kuhusu masuala ya kazi. Sasa ikafika hiyo saa 9 nikawa naongea na huku natengeneza. Nikamaliza kutengeneza saa 11. Ya, nikaona hapa basi ngoja nilale kidogo, manake nisha kesha, nisha kuwa mpaka asubuhi. Ikanibidi nilale. Ile mimi kulala tu hiyo saa 11. Afikia kitu nafunga mlango fresh kabisa. Nikalala. Nikaja kuamka saa 1 hivi asubuhi. Nikaamka. Ile kuamka na sababu basi ngoja kwanza sebeni niangalie kama kitu kimesha kuexport. Kwenda kuangalia kompyuta haipo, gimbo haipo, stand haipo. Nikakumbuka basi ngoja kwanza niingie chumbani angalia hata kamera. Angalia kamera nazo hazipo. Alafu mlango uko wazi tu kama kawaida. Nikajiuliza vipi? Nimeambiwa ni kama siamini. Kwa kweli ama vipi? Ile mimi kutoka mlangoni nikakuta pale kuna kitofari fulani wameweka pale, kipande cha tofari. Nikatambuka, ile kutambuka tu nasikia mguu kabisa umepata, sikia kabisa kama ni yani tuseme kama nimekanyaga kitu fulani kama cha chongo ncha kali. Nikakanyaga nini? Hakuna. Mimi nikapotezea stress nyingi, nimeibiwa. Nikaenda kuamsha mama nimeibiwa. Mama akasema enda kwanza kwa vyombo vya serikali. Nikaenda nikafika kule, akasema wewe hii kesi hizi kaenda kwenye polisi. Kwa sababu gani? Kwanza hiyo vifaa vinatafutwa kwa kampuni haviruhusiki. Na imagine kipindi hicho ndo walikuwa nasaka ile drone ya tolo nafikiri, walikuwa wananyang'anya vitu nini. Sasa kwa hiyo tena nikienda na hiyo kesi kule polisi hairuhusiki, na pia receipt. Na hata pia nikipeleka receipt nitakuwa kama tena nakwenda kujipelekea sasa mwenyewe kesi, wataniuliza nani aliyeniruhusu kuonyesha hivi vifaa. Unaona? Ikawa hivyo. Sasa nikarudi nyumbani tena,
Jisi bado mguu, mbona mguu hujakaa fresh? Huu mguu tokea nianza kusikia asubuhi, nimeshaanza yani moto, nimeshaanza kuwa moto. Eh. Mbona mzee, mbona kama nasikia mguu moto? Labda utakuwa uliulalia labda. Ah, tamisi gani kulalia mguu? Mtoto analia. Sasa kwa mkono tungelea. Baadaye usiku nikaanza kutapika vyeusi vyeusi nini. Watu wakasema hapana. Hii ni sumu. Wakanipa kwanza kunywa chapchapu pale nini. Nikanywa. Yeah. Tukalala hiyo siku, nikamjulisha yule jamaa ambaye nilikuwa naye kama bosi ambaye ananiangalia. Yeah, lakini yeye na yeye akuchukua yani akuchukua mchakato wote kwanza kufanya kitu chochote kwa siku hii. Sababu nilikuwa najimu tu vingine vitu ambavyo sielewi. Tukalala, kesho kuamka asubuhi nikapigiwa simu. Wewe mwanangu, mke wako kaolewa. Alafu kaolewa na mimba tena yani. Yeah. Kwa hiyo ameolewa sakoni. Ah, nikawa kama nimedata. Mimi mwenyewe naona mguu unauma, afu vya sumu nimeti sumu, tena vitu vimeibiwa. Ah, alafu isitoshe tena kwenye hiyo vitu ilikuwa kushakuwa project ya Pepsi hapo mle ndani. Alafu sio hiyo tu, kulikuwa bado kuna zingine. Kwenye kompyuta yako kuna project zingine tena pia. Kwa hiyo nikawa nimedata, nikawa sielewi tena, nisielewi hata mtu mmoja ambaye anajia mbele, na nilikuwa sielewi. Kwa hiyo ikanibidi nitoke. Akachukua akanunulia simu. Akanipa simu akasema hii simu uende nayo ili tuanze kuwasiliana, kwa sababu wauni waliniba mpaka na simu yote wakapeleka. Simu zangu zote mbili wakapeleka. Eh. Kwa hiyo ndo ilivyokuwa, nikatoka. Nikatoka kambini, nikapotea kabisa kuanzia hiyo mwezi wa sita. Yeah, na hisi kuja kuonekana ndo hapa kwa follow sasa. Hii loni. Alright. Yeah. Hebu tuzungumzie kidogo, tutarudi kwenye hilo sakata. Lakini nataka kujua ishu zima ya shooting ya Lonely. Yeah. Ya kwake follow Bugatti. Ilikuwaje? Maana Khasi alipotea hana vifaa. And then tuje tuona this video was directed by Khasi Mabrandile. Yeah. Inakuwaje hiyo? Nafikiri hii video ambao amewekeza pale nguvu yake ya vifaa vyake ni side, kwa sababu mimi nimefanya vifaa vya side. Mm. Ile pale ilikuwa ni kamera ya side. Baada ya mimi kutoka kulikuwa kuna mpango wa kwenda kushindikia Burundi. Sasa nikaibiwa vitu. Kwa mimi nikamuunganisha side, nikamwambia side kapige kazi Burundi na gospel ambayo inaitwa Miracle Gospel. Kapige hii kazi Burundi. Sababu mimi nishabiwa kila kitu. Kwa hiyo hapa siwezi, alafu isitoshe tena nimeumwa. Nimepigwa vingine vitu vibaya vibaya, kwa hiyo ingia Burundi nao wakiwa wako ready. Mimi ndo nikatoka. Sasa ilikuwa kipindi ama jamaa sasa wanaenda sa Burundi na side, au wakaenda Burundi na side. Sasa ndo wakanitafuta, wakaanza kumtafuta brother kule Kongo nini. Brother akaniunganisha akaniambia, oya, kuna watu wanakutafuta. Mimi nikajua tu ni mira kugozo. Nikaongea nao akasema, hapana, sisi tunakuhitaji wewe kwanza uje hapa Burundi, ili tukikuona wewe ndo kama mtafanya kazi na side fresh, lakini wewe kwanza uwe kwa hapa. Nikamwambia poa, ina noma, japokuwa natumia kwanza dawa hapa nimalize, afu nikipata ka unafuu mimi nije hapo. Sawa. Mimi nikaingia Burundi, mimi nikamaliza masuala ya dawa, kanitumia na ule nikaenda. Kwao tukafanya hiyo kazi, kawa niko pale tu side na shoot mara mimi natengeneza kiwezekana. Mara kushuti side ndo alishuti zaidi sana, mimi ni gusa tu kwa kutengeneza, kwa kuedit, kwa sababu nilikuwa nashindwa kushinda yani kwenye jua na mguu unaumia. Kwa hiyo ikamalizika. Sasa wanataka kurudi, ndo wakina follow na wenyewe wakamjia msimu, waambia wasinataka tuje hapo, nasikia kwa hapo Burundi, maana nishatafuta ma director wa hapa, naona wote wako busy. Kisha side akasema, hapana, mimi sasa hivi nataka na mimi nirudi hapo ke, kwa sababu kuna project zangu na mimi ngoja kuzifanya. Kwa hiyo Khasi yuko huku, basi wewe mjie Khasi kwanza ndo mpange. Ndo follow kwa DM, mwambie fresh njoo. Nikamwambia sasa side mwanangu, wewe una tena na kamera vipi? Mimi sina vifaa vya kufanya na huu follow, sina vifaa vya kufanya naye, kwa hiyo itakuwaje? Kisha side akasema, fresh, baki na kamera, lakini masuala ya kompyuta tajiongeza mwenyewe. Awea poa, ina noma, wewe niache tu kamera tu peke yake, na ndo ambayo niachiaga, na ndo ambayo nifanya hiyo ngoma ya Lonely.
Kwa hiyo ngoma ya Lonely uliweza kushuti kupitia vifaa vya simu. Lakini pia na swala zima la kuunganisha editing nini. Sasa hapo kidogo ndio kulikuwa changamoto kabisa, yani changamoto kubwa sana. Pata kifaa cha kuedit ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu pale nilikuwa sina connection yoyote na director yoyote. Sasa ilikuwa ni hiyo ugumu sana kupata madirector wa pale. Kwa hiyo ikanibidi nianze kuunganisha na watu wa pale nini, ya mjini director ambaye anaoga na shoot, hata mshikaji picha tu basi, ambaye anashika picha tu.